جزر القمر. بعد جنب أرنتي ومغمري يا حرايا زندولا زهوة جنبها كاري نا مدورو وجاو يا حرايا يندولا يا هي منمما ما هي كلوت وان واشي وكواتشي وكلوت لوان دي هادو وزاد وان واشي ولا ديم كلوتيا وكلوتيا Mogo kao zimsikitisha Claude hena fiyaha wajau zisikitisha ledaho halon ila mjumba hatele ya wa mali na fikra ili mtabwanya zi amali za kidaba badiyama ledaho litanga njiha na Claude harege ya nzima ya ukala jima ya rejei ili mtaha ya hojinojina na watu keleza hena mnai. Vanu ila zimurambe habari. Naam. Nande habari kilodi ya janiyo. Au kaa kilodi ye mwambo ovanu nyasi haka jarejeza. Lazima hapa nyejimabani hae bange risa oho kaa kilodi. Lewo ike uandwa shendo walo ola. Warinde hedo wazaza huwa nukwashia nzoya walola vasa. Senana mkera, baze nukwezunga sisikitisha. Anjiba nusikarja kyo sagiri bumbaba, arleti iba nusikarja sagiri hafu. Kya, wahadu mesiri jijuli ya haukaya, karlino wana atundwa juwari. Kabula raleda hulinu, leja hunda mlezi, ya litendea. Haa, hapo sikarto nandrazi jore hafu. Kambla rimza de woye jafuwe makadara madhiru na weyano. Na singari kwa urengazi hazima za hatu. Kangari kwa unji ya rengazi hafuwe bongeye. Eni za wangi jiri ya jiri. Kwa ni minja msasa nyaji? Asha sisi waji. Sisi waji. Barleti. Simambe nuka wandu wa she. Kilo di ambo kangu walo olo. Wala si wandu wa she wali ngana nae. Imana watu lingana nae hindi. Na mwantu njue. Pata lingana nae hata dia. Eze kambia za tulingana na wimbi, wako wana malahoni, wana wamjini, wana wasoma, maswali hina, mauwa madini, eza barhimi. Kudu rufuli umbi sambavi, baba nweha zao, utona zao kantunu, utoto mbakari ya ende mbakuku, ende mbakuku, nena za hija kari, wadoro kwa mbari, baizu ndrago. Shaizu ndrago ngeri heza vansu wa hii ndiri, ndirile jihazima. Ina haa ni hajunja iti soni. Kasika rani. Utonja udaza ukaanzi, utona kakari ye. Utonza ubebe ubede zimba. Minja mboka mpijipanye. Chako ndeka ima la honda ya ala. Habi nge ipasa uka. Imwanama hangu kujofa kuzi. Izondi zo wanzao. Izondi zo wanzao. Izondi zo wanzao. Nanda huo haru nga mjomba haho. Kari. Soi hasejeho na haka sahimu ya. Ya mkudi hemaso. Ha? Taongo jorudure nge kiloji kezo ndizo anga mpunia. Ya mpunia mpunia asobari. Ha? Ya uwe kusuona haya. Ike haba tainu munu watu wa che kiloji ya kanza walone. Ya haba so wanahe njaisha mwana wa msumbuti mka ula ya zalone mzadeo la kiloji ya nombro la ka. Vanu hasa hape hawa mbeiki ka wanzo asamwe majinisi. Sambi wazo. Ume jujuru kala. Sambi wazo kare mjuhuwa msumbuti mkusumwe majinisi. Ya uwe sinde hajo kama na wa. Mwa hajo kama na wa kiloji. Ilesi ngorende sonai varu. Insi haki wali lesi. Kasi mkumzadewe ya zingara hazingara basi ba. Hasi jini ele dao hasi jini pia kani vanu. Mdono rongozi wa mtawa dao. Namiki na msi jini ya msi jini mungu. Nana wala mkato si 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 jini mungu. Nana wala mkato. Mwripoche umare mkweni. Emi tunitawaliani haunda buna moka kama mna kwenye dungo ni kamtu za. Ezinu hanungo hindi, anzia hindi unitoki mpanya. Ena mpanya. Gawe na haki. Gawe na haki nanda huwarenge zentura nkazaka hunu wazi huza pia pia. Zehulia zaka hunu wazi huza pia. Gawe na haki. Kilo diaba sayo ajoka uanzele ya sahe za sa. Gamlo hobo pokari nindivaru mbaba mdika huni mwani. Ewa mwuna mwaswilishi. Hodi! Ambona!
avi kufanya yokumya dali mimi na mlenge yapo kwa zazi alhamdulillah kanda wazee ah salamu alhamdulillah wewe sada hangwa ndee hapo ni kile yasi hadisi hapo mnya hapa ndizo kweli kilo ni hapangu kwa ya fanya shughuli ambao kulimsa shembaba hanu abenge nzuja ringalifanya hoje eba kweli ezongo hizo lazima ulanzia ukabano mwana hola asigini leda hola hanyuli haa wewe na alisigini shangwe sindola ye kutuwa yako bale hata yeye wangwa umembwa mdao hai nondo vea sujo munga kipa la bati kipa liza la hopia pia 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 babu banubo mbambi kawezi niho zao te magazaila ya kaya janturanka ya toka ya jaze huliane zipa mkono zao wajomba haheno wana umahai ya zirenga bahi ya zisunkuma bahi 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 risondo wazi kuna nda hana bali huzana yu hoza basi kine ndewa mdu wa wajwa kauta ya uge msa wajwa aa njajo mdu baba nunti na hunda mdu ani badili yae mbaba mdika walu ti rwambamba namo aa lekwa mba huu rwambamba namo uleza bakiba lando uto huu walali ya mati wia uolele maja mdu basi aa aibo Foto la peu. Mwana mtu wa peu shati ile mwana hola. Baba nune jawo kimdongo za mna hindu. Kali ajwe ishia. Iba hau. Nani? Yao marusa ujola ni angundo. Kemi si huja honda mwana imo nsiani. Kwa hawa ude henda. Au pesi. Kaku tanda nje hau. Kango taomba bawe na mlinda hau. Mwene hindi ya wajo kabilento pare niyo sirikali. Kambi yoka hayu kwa ya mshendo mdo ya kumyawe haiwa nungwa na hae
wahishao ngwajua sobe majilis. Ari ngwajua sobe majilis. Shaye mnungu jofanya gizodi zongu yao mbabu mnyao. Yeah, ye mwanzo lenda zindi balani. Kalibu mnyao we baba ni wanyinyo hajwishi ya mafiti. Uka enyarungo bulile chia ya tu utahajire ndeshe ya mbasi. Karijaza anza mnyao. Sana wanwazi kwa tudoke waja wakati wa lazimu batu rezi amba vile jere saa wanwazi wanwajina hai zabari hindi alinga kwa mkanza wali wa alafwe mapesa nga wala tupari hawa wasa yari wajeze mazitanya hao ni majini hao wafuri za zela peli wende zao abu mdu toleke ya baba mdu tato hazisha mdu kafanyilo hazi ne kamdunge hazina abu mdu toloka nemba tamaya Mimeleka wabaki ya waleka kwa ya baku mentina jana. Kwa mabasani unoto, mita kwadi ni minoto lufanya zumbi mbangu anambi. Wa alamba ukaika, wanrazi wa wajavo, tiwamba wafanya. Ya ziwamba kwa tufanya, ntualaza ntia usi, ntia maki, ntualaza nware. Basi, ya wale na mna hiyo. Aka mnono, ha? Mwena kwenye mabaya ndo maiki, mwajale uchi. Uchi ule wanu watoto wape wale ya hili mwabe, gana achu. Ewa. Boka! Kari! Wezi! Yee pompe ya kazi zeba anu? Pompe ya ati muna hajipa ondava la nyumbagumu hae hebo pumia wehari lepe fulani jali. Sasa nyakantumu shila ya zambamu. Heba nsili baka siya avu? Mbo nsili! Sili ba! Eka! Alaka ujo mkamziani? Tuja! Ayikuja! Mbrahu! Kane jongo? Tuja! Ola hangi ujo mchadama? Ego? Ujo nikamuma? Aha njo nikamuhima. Anjo ni kwa mwema. Anjo ni kwa mwema. Rambiende vala mnyoma hao pompea. Mwambe ukaharaka aje ba. Ranzali wanani ba. Eo. Odi. Odi. Garibu. Adi. Adi nito wende. Pala imbaye. Ebo. Nintino baya. Nintino baya. Hodi! Onda! Babi! Hai! Mpompe! Manu! Lepe pulino nito kazama! Ngwe kurudi wendo lala baba nulijana mbe hapadi vanu hau ungo yoshindo kensi mbabira mbe mbabira Ntina ushinda karazi ba! Hababu! Ntio vanu ntiwa! Hababu! Nijo kanje menge mso kansi wishia mbabi Awujo lila lafo mna fumbi lijuwa nukumbe ishaizo ambao Nibu nge msoko na lafo mbe ishaizo ambao Oooo Bokodo Ameko Aa sengela hunu mkamziani Boka Amba Ana mungi Eno marahaba kwen Doka ya varu nge video lijuwe sena keso anzari ru Ule jojo lutala Mtula tinja mpapo lolime
Imam, de Imam do Cuban. Não, isso é renda, cara, não, dono do mulher, é de amor. Mano, já é uma isoleca do Mazarlete. E a bomba é semelhante com o Gonda de Camilis. Trazendo a rutina que irá a um casa. A um carro lá, em Gassivá, no Rango Rádio, não quer já parou do curro. Quer já parou do curro. Uma rara rula. Aí é que já parou do curro. Também é nem banal, Juan. Já, já. É um goiabo, um guaca andaram em Samu, ninguém se irá a um casa na menor. Eu vou fazer na área do Jawiri. Eu não vou fazer na rua do Cubali da rua. Vamos lá. Daniel, você sabe esse meu guia da no Javan? Eu não vou fazer na rua do Javan. Angalizando o cozinho. Ele é um mucuruzumi.
Rimsanga na Chilodi. Kulu sabajima, naye. Sikasi himuka mide utoka ufungesha na mboda. Ni mzingare kuruthumi haum. Umfanyilie mashuhulia hahe. Shava sainu ngebido ni kehwili. Tengwambo, wakulufu misi mduwa. Kutu kutu na kata kata. Sha, jeba ujo kubali kulodi samba kwa mange mdu hazi. Sha, yenga jufanya. Padi yole mana la jireje ili jisinge si isi. Okay, kare ndo tahamdubana kilodi ya vasafu nga jo utahamdubana mtazaha ya mkaribu. Asha avu, gojo rohambavi na wende waone wangu iho. Ranzi, rifanyeza msina liuka, minda mina wende rizi, sawo wende rizi. Dovan, naam. Aseka kazi jakiru, gere reje ibanu jere giru ngele fumu. Ha? Kali karangala zinongo bumba bambikao. Asha, nezungule mbabi. Nezungule mbabi. Yenga lizungulo hatanda. Vali zungula umji unupia. Kali kudungana, kali kudungana. Lidungane lende la sahe wangu. Wena li, nari takali mungule nde omsafara u. Ume, jujuru tala. Nyewa, chaa wonga roho la mina awe. Ana, roho hefa wa hili. Bismillah. Bo, fundi mrabi. Kapili, wana fundi mrabi, vanu ranzi, ha? Hey, mungo. Mrabi le, labeka. Eo fanyaje bo mnyao. Salama, alhamdulillah. Yako kozazi. Yako zaji, bo mnyao. Yako, godo. Shinda we rohambavi we shilamba ijinu. Alhamdulillah. Vanu bofundi mravili vajanongo vanu. Koko kuti na. Abuzo ti mongo za mdaje. Kuti na. Indi. Lazima ukanga we usoni mwizo haku waku. Nande zenongo za usoni mwana hatu. Kilodi wa mgomu. Nyam. Badia yavo. Ngo juo zeno ngo za vilo mjini hunu hata ije hondi leo. Za husu kilodi. Apenge rifanyo kaya. Mbala zumbaba husu nati na. Kabula la hoja tini mize hagis. Ie kilodi iwe mkawreje iwe hunu wabasa mjuhu mdumushe. Imano timize hadis. Patika huanza rijeri uone. Bawede mduo shinda utinze. Hoda honi hunu. Kanga lijo ushinda uri nike ewe mjuhuwa hahola mbaba usuna kumkuba ye kutuwa na uka ye mzada kumkuba wala tindola na hindo mfungie mdola hena kilodi izoko eli shahava sainu ya kutazi vili emana mtu ahia javanu ya towa mzada kumkuba mana ni ata gede ujo mga mjao tena mjema berenge kumkuba ya ya nubani mtu wajuka mbaba hae ya mungu wanzo jifanya jembo mnyao hee ya mungu amjuna na nazambe udahoni msahe mbaba mkukuba hee kanungwa racha baji mkukuba wae hata mungu mwana ye kambiloka mungu hee mungu ndaye kilodi kawana uu kakireble mungu mbwani uwe ya mungu jenda mbabirani ishamu mungu nina mbaba hae ishamu hijiri Tanganyi magora, eh? Ya kamu kwa venzi. Akonde na mla iyo fundi mkabili babanu. Sira za mwishi yobo mina wena. Uli ndia. Ya kone hali mkabilika na uli. Mkabilika na uli. Fanyila zi. Nenele hau. Ne hali mkuku bangu jo. Suu tagabili. Kaja josu. Kwa mkabili. Kaja josu. Na hali. Mbaba mkuku. Na banku mkuba. Ameha. Manu. Waja ujumbe vanu. Mabamdika una. Haba usulati waja vanu wamba ukaya. No, sani mina ama mwanja sani mfule wankeso. Asaba ndaka waja wamba ndazi. Manu wali ungu wakauja tahendula hunu. Hariri. Nifambi ukari renge. Kukubali mloze. Ntiliba. Mba ntiliba.
Mkubangwanzo ya maziwa hali kilodi na udufaransa Mwari mkwanzo ya aje Mwamonti ngulana iye nujano ni mnaza mkukuma Ya yebu mnyawu Mkwanyawu ni mkwarudu waka uhe wanenge mkukuma Hali hiba siye nyuwa ni mwidu henda Tuna naziwa hunde Boko rendo fanya endo la yunoe mwana mtuwa uo kilodi uo Anja mwano hatuwa mkukuma Mana ni dong, saya barat desa nak nak buat yang bongkar minde lidi kia hai nak kau jadi yang kungfu pak. Sena baru minda tu si mimi minda tu si halif kaya ya wem buo hamba buka hai na bahin bangwa buka hai dan obor orang wem bumshe dan boleh boleh mudi tuan bangun rohaya. Oh anak nyawa tu dah ya pia. Nazima dah tunggu jelu lah um. Nazima. Ibadah hingga kunuma ye. Nazima. Mungkin awak ambak hai na mudum kubalia. Kumi jisho kala. Kumi jisho kala. Naam, kuhudia zungu alitia mlinazo. Naam. Ye kana uona nziro. Kana uona nziro baba nata harawa veshera. Ukahari mtu mshadu kahundu la mtu mkamari ya gari. Naam. Lapine nzima. Haa, yonka mlea ukari longuru wezi. Habu, yonde na mna ya hamba. Ah, yule namna hamba kwa hamba mahali ya gari la pinde nzima kwa hilo singuruwe timboma bombayi wa kukuma usinja uhadano ya pinde nzima ino guruwe ki nari ya pikia nyoka ni ya ntopara ula kukubaya ya de ili hiyo wa johama kukuku kukuba nyam ntola zomuka babu manundu koze habaribu umanzali wangu Panuri fundo mundo mexerá com a bola mundo mexeu com que o daia, amanhã o jogo lá há magari, já ia o rende quando o daia, com que ele canta já não vou esquecer fanchia lá cabaia com o jogo fuga, lá que o olho, que legi o anda me, o curamundoa, já se der mundoa, não dá, é o encantinho da, mas logo eu sinto na mão na harmonia foto lá Ula ula hantilida Uyesa ya kunyari hata ya hurie manyopia Atindani Karadi ona uo Karadi bonda iba nsindo honda abasi Uo aniagogo kutubanie umuwa hii mtu tahapu mkata hivimu Eee Uwe uwoda muhimu haesha mimi nga msawa maesha Uungo doga rupo fanyo mkata hivimu Ya hurengi wenzayo ulaya Kari wetuna muhimu Uwende uwa wa mtaweho Kutunda mbagina. Wanja timizimi adi. Ebu mbewe, chavu. Na mkara zindine. Kara zindine, mbaya hae, mbaya mkukuma, mbaya mkukuma. Mbangu yonso, mkukuma ngena ankili. Ngawe rangu. Mkukuma ngena ankili, ya wakakukuma mkukanda timizimi adi. Ya uza humkubanyaye wajo. Uza ya wale neo wani. Munga kuminga mtuwa kuna wane ula Ula muzi ya hajaba, ne? Ewa Oji Ambra Babi Opa ya yukumya Salama alhamdulillah Naam, hai Ewa, fundi mtuwa bimbo, fundi mtuwa bimbo Ewa, fanya yukumya Kajini alhamdulillah Abu kozazi Alhamdulillah, ibanu Kulitanga nye magora la mina mbaba mkukuba Hala kuhuri para mkukuba limweleza Mkukuba mba uka ya hari kala usubuti Vuba hali mze uonge mdumdu hazi Ulana ulambo tulu naki Rimzinga labori mwambaka Simiti mhadaka ngujo Nikuwa gari la hema hari Shahamba harika tuhanda Bahari ya mdu uo eza harika Demwana anyun tiliba Ya ngujo karazi Sheka hari mdumbaa hikati Kana ukubali Simwambaka ngujo mrenga handa ula ya hamba katuhanda Bahari nge mdumdu hazi Awo, rishi ya ibosha marahaba. Chae, ya abu kwa vatimba nzia ya uvira. Iwabu mintuwa nanzia haukaba ledabala mba mtu uzise ujoka ulala. Ujoka ulala tuvano wa huwa tutu kwa siwa uhadali ya mwa zaruwaone za hakili za hao. Ye na mke wanon, ishao. Bomba bambrika? Mba. Babi, bandu kawo la mze haja. Nam.
ora fundi mravili nam ajana mbia ukaya aliona mwana wae wae hasu haraya wae wae hamba yeti mengo ni mwana raju fanya zinongo hizo hapa ngezi jahi mungwa tansi ya wawa hana lita wakani chami nini chika uzejua kakwa moto mjini hunu ujo hali sizo ya nisiyo ya kubali ngoe vani nam uka kilo di wawa nwa shahe waviri kweli wandu wa shahe wa vili kweli abu mino toka utawa kazi kudutu mini mbibisho muora umu jujuru tala umu jujuru tala aa enje wile lewa kweli wana uja wa ai nyukam jogo ba hi ai kutara te na pe ya ba na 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 ba ali ngulele ule mwana wa mzeki mba ule kukodo mwafeni nja lagwa mba kule sotu li liga na ya mwenye wa mba wale maele kaya kudole jufanyi hey kewa baroba hela si mwaba hamra jihutu mwaba mponzi mbili mungesha na mboda zeleya kabu la si mwakota jiwaba hainu wali mbe melene nyama wale ijomba zirende hena dolele kazi penyao, kazi penyao kodi, mba kasura namu ehe yeku tujamaba wabo ihonga mdingo hamba ata ya mana don sami hibo mwana amaye kanja shindana jana mduamba habari bango juo uho utahoni hunu lanti juzi mwae mwana lalata honi asaya ye mwana hola mtongodo mwana vili loda honi jau nungu doro ngoha asa kasuro mba ndo vado subuta eto lendo vile mpepe iho basi haro nje yabo hiyo kairi ya bondi hizo keja likoni yao wa hao yuma ila hamba baba jao kwa mwanti kwa mwanti kwa hao hizi zaki miziki mwa hii ngoo yao ngoo yao kuwao eba eba nuru kena muja jazi maewa la sido wandwa haki parati wandwa haki jazi alimunadi yao dena mna hiyo ha ewa alhamdulillah ya huo kezati mungu na uro hewa ni watu bodo nomba habani enda mna nyoka ule ngo wajeni ewa nam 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 kazi panye fantasi yohu maju panye fantasi yohu pambani kanga wajeni wei nam kando se fantasi yohu zike mbili jao walidye bala hui jao ha nam me fantasi ya hangu wa mando nchinde mbe ha sisi labda eka hau chinzi mbe singa vyo chinza mbili pambo jao mbao kaza na mbile mwilu hapo iyo nasi mgu wa hindi ni hapo kwa ujeza nungoza he minyaje karati iya huu zikei hapo ngi hapo dena mnyai iyo haa yewa yewa anu bombe tabe tabe ka kujarangu vanu ngarifanya ujenge bidio maudu ho ho mwana dada ho ni ikaw bidite na ndudinro hini semuroni tonga kufanya jiwa okay maudu kando use undoni ke mwana dada ho ikaw bidite na panya ni telefon kwayo ni ambie wa kutuka shuli panyishiha ewa kamati tabu wewe mtu wa kimanga mtu wa mani ni hunu shao mboto ya ukao wewe mtu wa kimanga tunakuta utopaki mninanga unazwa manaza wangwa ni kiwazo haa kwa shuhuli karikuduka ne shuhuli wa huwe na zebio za hawa kabati hata kreblemu toka uyonu naam sabanu mkakuna kama zanzande kika ula kimuka soma hitima utama ni humdeo kiso mehitima ya hindi Iko bidiyo, sabo ikawanto na shuli lazima wanto wa sumedwa. Itijo noka pa soma hitima, eshelemba tijori, yoti ya haruma, ndongo zaurimenya ishuhuli ya hatu. Mwana? Kama,
sharifu yeye wamepewa yenu to licha taoni kisha licha na babashi mreke ha ya kwa kifungua wae pokio naam naam pez ewa nende itao na sharifu nito mwezini marahabe ili wondele hapo ndo mbali peche kibada mbwajene ni mkujo wanda sasa nongozi nukudi esha shona badurwa shimtarifu noka rejava yafe naka batuto noka huka chaka ina mwazi wone ze kamilia izo ato ufanya ya minye zimreje inshallah yande ndogo la tamba inshallah evo dena mna hiyo ha ewa kima katyaru Naijo, ujine mbwana wapichara kawa wali watuliva. Muda uso, mde hapu waku, muda wa katika mbwana ya mbwana miliwezi. Ujine mbwana wapichiwa jo, mbwana wapichiwa. Wana mawae ebata kisiki na mdoli nikata misiki ya mpwe. Nani wana mbwana wapichiwa jenero ni marinyasi. Tetera hatua ni ananiu, hatua ni mtewa hali, pakawa kita, kime kwa hali, kama huku, hainu, nekuna kani ya ulani. Na, kisa wa kini zaida wa kini kwa hali, na mwaka kwa hali, kwa hali, kwa hali, kwa hali, kwa hali, kwa hali. Pumba, bae. Naam. Mbibu na msari ya tinge mwale. Alinesi? Haa. Bo, mbibu amika? Amba, kuja gani? Alina mbibu mwanako kaa lile tinge mwale. Mwale? Hmm. Mwana. Naam. Alina msahoga mwale. Ndu. Alinesi. Ya wani panye? Haa, nila ya zingu. Ume, jujuru kala. Ume, jujuru kala. Simambia, ali, simambia ukaya, kapena ukiri legari, legari, ukaya, legari loka na ukiri, au kaka na ukiri na mkuo. Itenkuo, ekani angalia, emnyembelo mnyansipia niya hao. Kainyo kiri, lepiskreti la haju, lekino mwani. Kame nge, nambeba nweta, nambeba nweta. Ha? Kome nge wa hao? Ha? Ha? Kone? Kome nge, kome nge, kome nge.
Ule, jizul kala.